ni nini wafanye. Sasa wakiona Waislamu wanafanya, wanataka ku take notes, lakini hata hiyo notes hawajui kuchukua. Kujeni hapa tuwafundishe. Soma hiyo, iseme kibla yao wa Kristo ni gani. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Wala kule Yerusalemu. Nyinyi naabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Naam. Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Aya, mpe. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Aya, mpatie kitu kidogo. Almayo, walipo sisi wa Kristo. Ngoja wewe, hatuendi kelele. Niliuliza kibla ya Wakristo iko wapi? Aya uliotoa imetaja kibla, hata kama ni kuangalia State House imetaja. Imesema ni wapi? Inasema wanaoabudu Mungu watamwabudu na roho na kweli. Okay, hiyo roho na kusubiri. Mnaabudu Mungu roho na kweli ni sawa. Mkiwa mnamwabudu Mungu katika roho na kweli mnaelekeanga wapi? Tunaelekea everywhere vile umesema. Wengine huko, andiko sasa. Subiri. Mmesema mnaelekea wapi everywhere? Subiri. Sasa toa hiyo andiko inasema Mkristo akiomba aelekee everywhere. Toa hiyo. Waislamu toa sitoe. Toa sasa hiyo sasa. Hiyo ya kuelekea everywhere. Toa sasa hiyo. Toa. Hiyo ya kuelekea everywhere umeipata wapi? Toa. Waislamu toa sitoe. Si amesema wanaelekea everywhere. Hiyo ya kuelekea everywhere ndo tunataka imeandikwa wapi? Toa. Ndio hii sasa. Toa. Sikiliza sasa. Sikiliza, toa andiko. Toa andiko. Toa inasema everywhere. Soma 24. Mpasome. Soma 24. Mpasome. Unajua uombe na Mungu ngapi? Moja tu kishike na imeisha kabisa. Sasa sisi tunataka mahali mnaelekeanga. Hii andiko inasema hamtaelekea tena Jerusalem. Maana yake kuna Jerusalem nyingine watu wanafaa kuelekea. Ile ya zamani ilifutwa, kuna another one. Hii another one ndio tunataka. Yesu ashasema hamtaelekea tena katika milima ya Jerusalem, wala hamtaabudu mkiangalia Jerusalem. Kuna nyingine sasa. Hii nyingine ambayo ilifuta ile ya kwanza ni gani? Sisi Waislamu tunasema ile ya kwanza ilikuwa ni haki, lakini baadaye ikaja ikafutwa, ikaja kibla nyingine. Hii kibla ya pili iko wapi? Iko wapi? Maka. Na huko ndo tunaelekea, na huko ndo tunaenda hija. Sasa hii yeno ya everywhere ndo tunataka sasa. Soma hiyo. Mungu ni roho. Nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hatuna shida. Mpe. Wakati unaabudu Mungu katika roho na kweli, huwa unaelekea wapi? Naelekea kwa huyo Mungu. Wapi? Ndio hii upate gani? Ndio nakueleza, sikiza. Nisikize, nidanganye. Wacha nimalize utaharibu. Danganya. Wacha nimalize. Danganya. Nimesoma maandiko. Alikuwa wanaangalia Yerusalemu na tena mlima Samaria. Yesu akamwambia saa inakuja, saa ni hii, wanaoabudu Mungu hawataangalia huko tena. Haijasema hawataangalia wewe. Usiongeze. Haijasema, nasema hivi. Watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakati uko kwa nyumba yako, nisikize. Unataka kuabudu Mungu katika roho na kweli, unaelekea upande gani? Ndio nakueleza, naelekea pande yote kwa sababu God is everywhere. Hata tukiangalia huko iko, sio kama hiyo yako. Ngoja kidogo. Sasa unaeleza yani iko nini huko? Subiri kidogo. Zamani walikuwa wanaelekea Jerusalem, si kweli? Wakati hiyo wanaelekea Jerusalem, Mungu hakukuwa everywhere. Asante sana. Mungu hakukuwa everywhere. Wakati hata huko peana huko. Peana kwanza. Peana niweke sawa. Unaeleza hii wasi. Peana basi. Peana huko. Hali unaelekea. Haya, sawa. Kwa nini ueleze hii wasi? Peana wanashirikisha. Peana huko. Angalia vile anaipa. Mike ni yako. Peana kwanza. Nimekupea. Mpe. Zamani watu walikuwa wanaabudu Mungu na walikuwa wanaelekea mlima wa Yerusalemu, kwa sababu kule ndo kulikuwa na nyumba ya Mungu inaitwa Masjidul Aqsa. 3:12 kutoka. Baadaye ikaja ikabadilishwa ikapelekwa Al-Kaaba
huko Maka ndo watu wanaelekea. Nyinyi wa Kristo mnaelekeanga wapi? Hiyo ndio tunataka kujua. Mungu yuko everywhere, hatuna shida, lakini tunataka direction ya ibada. Lazima tuwe na one unifying direction. Huwezi kuelekea mahali unataka kila mahali, kwani Mungu anataka tu watu wakuwa confused. Anataka unity of ibada, unity of worship. Na unity of worship ya kwanza tupate one unifying kind of worship. Lazima tuwe na ibada aina moja sote ya kumwabudu Mungu, na tuwe na direction moja ya kuabudu Mungu. Soma hiyo 3:12 kwanza. Wewe sikiliza huko 3:12 kutoka akasema, sikiliza vizuri akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe Musa, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Endelea. Musa akamwambia Mungu. Tulia sasa. Kumbe Mungu aliweka direction, watu waabudu Mungu katika huo mlima na waelekee huko. Baadaye alikuja akabadilisha. Alibadilisha akasemaje? Kutoka 12:5. Na kufundisha na Biblia yako tena. Biblia yako tu, sio nyingine. Your own Bible ndio tunakuteach kwamba there is a qibla. Soma 12:5. Mwana kondoo wenu. Kitabu gani? Kutoka Kumbukumbu la Torati 12:5. Kumbukumbu la Torati inasema kuhusu qibla na direction. Nina swali moja peke yake na nasoma andiko na ujibu. 12:5 Kumbukumbu la Torati. Soma hiyo. Lakini mahali hapo atakapochagua Bwana Mungu wenu. Unaona, hii ni future tense, ni utabiri. Mahali ambapo Mungu atakuja kuchagua. Ile ya kwanza ashachagua na ishafanyika. Qibla ni Jerusalem. Sasa kuna nyingine inatabiriwa, mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu. Endelea. Katika kabila zenu zote, za duniani Mungu atachagua mahali moja apaweke jina lake, na huko ndio itakuwa Bismillahirrahmanirrahim. Wahi inateremka huko. Endelea. Maana ni makao yake. Endelea. Elekezeni nyuso zenu hapo. Ati nini? Elekezeni nyuso zenu hapo. Ati nini? Elekezeni nyuso zenu hapo. Mungu anasema huko ambaye nitakuja kuchagua, na mtume atakuja akisema Bismillahirrahmanirrahim. Elekezeni nyuso zenu hapo. Endelea. Nawe uende huko, nawe uwafanye hija huko. Sasa tulia. Mtu kama huyu aliyeshiba gideri anaweza sema hapa ni Jerusalem. Mimi nauliza Biblia, is it Jerusalem or far from Jerusalem? Teremka aya 20 sasa. Inaeleza, inasema it's not Jerusalem, bali ni far from Jerusalem. Enda 20 inasemaje? Bwana Mungu wako atapoongeza mpaka wako. Endelea. Atapoongeza mpaka wako. Shina ngapi unasoma? 22. 22 inasema kama vile aliwavyo. Aya 20. Endelea aya na 21. Hapo mwalimu. Na mahali enda 21 iko sawa. Endelea. Na mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Musa anaambiwa hiyo mahali, wakati hiyo Musa yuko Jerusalem, mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake. Na huko ndo mahali anaweka jina lake, ndo mahali mnaelekeza nyuso zenu, pakiwa mbali nawe mno. Musa anaambiwa hapo ni mbali, sio hapa, sio Jerusalem. Musa anaongeleshwa, anapewa wahi akiwa ndani ya Jerusalem, anaambiwa ni mbali, sio hapa. Endelea sasa. Ndipo utakapochinja katika kundi lako. Huko ndo mahali inafanywa udhiya, unachinja kundi yako ya nini? La ng'ombe na kondoo alilokupa Bwana. Na ni Waislamu peke yao wanaenda hija na wanachinja. Wachinji wanachinja, na huko ndo wanaelekeza nyuso zao, na huko ni mbali kuliko Jerusalem. Ukilinganisha na Jerusalem, they are not in the same place but in a different place. Hii iko mbali na Jerusalem. Sasa Biblia kwa kweli imesema muelekeze nyuso zenu huko na muende huko. Mimi niko na one question.
Wakristo huwa wanaelekeza nyuso zao wapi, na kuhiji wanaendanga kuhiji wapi? Mpe jibu. Yohana 4. Angalia mwalimu sasa, tulia tafadhali. Swali yangu hutajibu. Ukijibu hii Waislamu watatoroka hiyo Al-Kaaba, watakuja kwa Yesu. Sujibu. Ndio maana uwezi sujibu swali. Hiyo ndio iko hapo. Nimesema hivi. Tuabudu Mungu aliye hai. Nasema hivi. Usimshirikishe. Subiri kidogo. Swali yangu ni hii. Ni nini iko Al-Kaaba hii watu wajue? Haya, ile kitu iko Al-Kaaba. Nasema hivi, ile kitu iko Al-Kaaba. Hapa ticket ni very cheap Unachukua tu ticket, unafika Al-Kaaba. Unasema unasikia vizuri Tunafika wapi? Al-Kaaba. Lakini shida ni hii. Shida ni ngapi? Kuingia uingi. Mpa huyo 35:8 Isaya. Wacha kuepa. Najisi aingi. Wacha kwanza. Wewe tena ingia. Swali ngoja kidogo ndo nakujibu. Mimi pastor nasema hivi. Swali yangu huwezi jibu. Nasema hivi. Sababu ni hii. Swali yangu hutaki kujibu. Ndio maana unarudia swali yako. Yangu hutaki kujibu. Yangu nimeuliza kibla ya Wakristo ni wapi na wanaendanga wapi? Nimeuliza sijauliza? Nimekujibu. Kibla yetu ni Mungu. Mungu ni roho, tunaangalia. Ndio maana ngoja kidogo kibla yenu ni mwalimu, tulia. Kibla yenu ni nani? Mungu ni roho. Subiri. Tunaangalia huko. Tunaangalia huko. Ndio maana kanisa nasema hivi. Anaangalia kila Almayo, tulia kidogo. Yako unaangalia wewe. Tulia kidogo. Ngoja kidogo. Kuna maneno umezungumza. Sisi huwa tunaambiwa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Leteni dalili yenu kama mnasema kweli. Umeniambia Mungu ni roho, sina shida. Kwa kuwa ni roho umesema mnaelekea everywhere. Si ni kweli? Inaabudiwa na kweli na roho. Ni kweli ni Yesu. Sawa. Unaabudu na Yesu, hiyo Mungu. Haya sawa. Kweli na roho mnamwabudu Mungu. Ndio. Lakini wakati mnataka kuelekea kwa Mungu, au mnataka kuelekeza nyuso zenu mahali ili muabudu, umeniambia mnaelekea kila mahali. Si ni kweli? Naam. Si umeniambia hivyo? Hii ya kusema kuelekea ni kila mahali. Mahali imeandikwa wapi katika Biblia au katika Qur'ani? Itoa tu aya ngapi? Moja. Iseme nawe unapoabudu. Ngoja subiri. Nawe unapoabudu elekea kila mahali. Ikisema hivyo, you are right. Ikikosekana, subiri. Ikikosekana, wewe utakuwa ni muongo, utakuwa ni muongo mchana, muongo usiku. Hii ya kuongeza maneno ambayo haiko katika Biblia ndio imefanya leo makanisa ni 10,000 wakati Biblia ni moja na Yesu ni moja. Kila mtu analeta akili yake aliyoshiba nayo githeri, anataka kuongoza kondoo vile anataka, kwa sababu haijaandikwa, anataka kulazimisha Mungu. Sasa toa tu andiko moja tu iseme wewe ukitaka kuabudu Mungu elekeza uso wako kila mahali. Asante sana. Toa. Nimetoa haya hata Waislamu nasema pole. Wewe. Sasa nakuja wewe. Nasema hivi. Nimetoa Yohana wewe. Umesema wakati kelele hata kuokoa. Nasema hivi. Lazima Almayo. Al-Kaaba iko. Almayo nasema hivi. Mimi sitaondoka. Nasema hivi Almayo. Wewe ngoja. Umesema wakati unaabudu unaelekeza uso wako kila mahali. Si ni kweli? Kila mahali? Kila mahali kwa Mungu. Maliza. Amesema huyu Almayo, huyu ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Subirini niweke sawa. Mimi niko na qibla direction. Wakati nataka kuabudu hapa, nikitaka kuabudu hapa saa hii, natafuta qibla, natafuta direction. Niko na compass inanionyesha ni north. Nafunga sala na abudu. Na si peke yangu, Waislamu wote they have one unifying direction and they have one unifying language. They have one unifying book. They have one unifying kind of worship. Kila kitu yao ni moja. Kila kitu yao inafanana. Hawana kila mtu anajitengenezea yake. Sisi ibada yetu ni aina moja dunia mzima. Kibla yetu ni moja, kitabu yetu ni moja, na lugha yetu ni moja, mtume wetu ni moja, kila kitu chetu ni moja. We are united in the sight of Allah. Tuko united. Nyinyi ambayo kila moja ako na kanisa yake ya bati na ako na kioski yake, anafungua ile time anataka na anaongoza ibada vile anataka. Hiyo ndio tunawashangaa. Hii imeandikwa wapi kila mtu kufanya vile anataka? You do anything you want. Leo makanisa zimejaa na hazielewani. Kuna nyingine ni ya Saturday, nyingine ni ya Sunday. Wa Sunday hawezi abudu Saturday, wa Saturday hawezi abudu wa Sunday, as if Mungu ni wawili.
moja ni wa Saturday, moja ni wa Sunday. Wengine wanajifanyia ibada vile wanataka, wengine wanafunga macho, wengine hawafungi macho, wengine wanaelekea north, wengine wanaelekea west, wengine wanaelekea east, wengine wanaelekea south. Waislamu hawana hiyo shida yote. Waislamu kila kitu yao ni moja na hawana tofauti, na kila kitu yao iko united. Yenu ambaye mko different, hii difference mlitoa wapi? Ndio ukaniambia wakati mimi Mkristo naabudu naelekea kila mahali. Hiyo andiko ndo tunataka, imeandikwa wapi? Wewe Mkristo ukitaka kuabudu, elekeza uso wako kila mahali. Toa hiyo, mpe atoe, asitoe. Toa my friend. Toa uliyekula nguruwe. Mwalimu, unipatie nafasi kidogo mniongea. Ongea. Usibabaike leo. Sina shida. Mimi hata swali yangu yuko pale pale. Sawa. Ongea, nakupa dakika, lakini toa Biblia yenu iko wapi? Mwalimu, nikuulize. Ilikuwa Waisraeli wanaangalia wapi Yerusalemu? Yohana 4:19. Sawa? Na wengi tulia basi niongee. Asante. Na Wayahudi kuangalia Jerusalem sina shida. Nyinyi wa Kristo, nyinyi sio Wayahudi. Subiri, wacha nimalize. Tamaliza ngoja. We have 3 groups. Tuko na Judaist, Wayahudi. Tuko na Wakristo na tuko na Waislamu. Grupu ni ngapi? 3. Wakristo hatujui wanaelekea wapi. Wayahudi wanaelekea mpaka leo Jerusalem. Wayahudi mpaka leo kibla yao wanaelekea Jerusalem. Myahudi akiwa hapa anaelekea ile ukuta ya Jerusalem, anasema huko ndo kuna ile sanduku ya ahadi na huko ndo mahali sheria ziko. Akiwa hapa anaelekea huko. Na uangalia synagogue za Wayahudi zote duniani, they have one direction. Na Waislamu wanasema hapana, kibla yetu ni Maka al-Kaaba, tunaelekea huko. Nyinyi ambaye ni mayatima, orphans, hamuna mahali ya kuelekea, nani aliwafundisha msikuwe na kibla? Ndio tunauliza, ama sio hivyo? Nini Wakristo tupeni iko wapi? Nafikiri matusi hapa uko hii Waislamu. Sio matusi. Wacha tu kujibu kidogo. Ni swali tu, kundi ni ngapi? Na hao wanaitwa Abrahamic faith, ni mandugu wa Kristo, Wayahudi na Waislamu. Baba yao wa imani anaitwa Ibrahim. Hawa ni watoto watatu ndugu, wala hawafurugani wala hawapigani, lakini wana haki ya kuulizana, wewe ndugu yangu, mbona unafanya hivi wakati hivi ndio iko sawa? Kuulizana ni sawa, sio sawa? Sasa nikikurekebisha unasema na kutukana. Wacha nikutukane, lakini ukweli ubaki. Kibla yako ya kuelekea kila mahali imeandikwa wapi? Asante. Wacha nirudie hii maandiko. Waislamu na Wakristo yuko hapa, ni kumwambia kibla yangu. Rudia Yohana 4:19. Rudia. Iseme elekea kila mahali. Hiyo tu tunataka, hiyo tu iishe. Ya Wayahudi tunajua na ya Waislamu tunajua. Kibla ya Wakristo iko wapi? Ama yenu ni ya wazungu? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudiwa. Sawa. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudiwa. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mwalimu, sasa mimi naongea. Mimi ndio nimetoa niongee. Mimi ndio niliuliza swali, nisikize. Ndio nakujibu. Alfa, sina shida. Mungu anafaa kuabudiwa katika roho na kweli. Sina shida. Ukiwa humwabudu Mungu katika ukweli, basi wewe ni muongo. Na kama Mungu humwabudu katika roho, basi wewe pia ni wa uongo, kwa sababu lazima uamini mambo ya Mungu ni kiroho. Wakati umejitayarisha kuabudu Mungu wako katika roho na kweli,
unaelekea upande gani? Swali sio swali. Umejitayarisha kabisa, umetia udhu wako, uko tayari, uko nadhifu, unataka kuabudu Mungu sasa katika roho kana katika kweli. Mungu wakati unaabudu wewe katika roho na kweli, unaelekea upande gani? Tueleze tu. Kama unaelekea Rift Valley tuambie, kama unaelekea Nyanza tuambie, kama unaelekea Central tuambie, unaelekea kibla yako ni upande gani? Wakati unaabudu Mungu katika roho na kweli, unaelekea upande gani? Asante. Jibu. Yohana 14:6. Mpe asome. Asome alafu na kujibu. Sina shida. Mimi sina shida. Leo tunataka tu kibla ya Wakristo wakati wanaabudu Mungu wanafaa kuelekea saidi gani? Ni sawa sio sawa? Kibla yetu iko hakuna? Ipo. Waislamu kibla tunayo hatunayo? Tunayo sisi. Tunayo hatunayo? Tunayo. Ninyi Wakristo kibla yenu iko wapi? Na imeandikwa katika Biblia lazima kuwe na kibla. Yenu iko wapi? Hiyo ndio tunataka bwana. Soma sasa. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Tulia. Imesema kibla ni upande fulani. Nani amesikia kibla ni upande fulani? Almayo, sina shida na Biblia wala shida na usubiri. Sina shida sasa. Nasema hivi Almayo, wakati uko tayari kuabudu Mungu katika roho na kweli, unaelekea upande gani? Nimemwambia Mungu ni roho. Ni roho na unafaa kuabudu pole pole tafadhali. Mwalimu leo umepapaika, Pastor Ali iko hapa na Yesu Kristo iko hapa. Ushuhuda wewe unapata. Ni Pastor nani? Unaeleza Waislamu. Wewe ni Pastor nani? Pastor Ali. Mimi ni mzuri kula pasta. Leo nataka kula pasta vizuri sana. Futari yangu ni ya pasta. Sina shida. Sasa wewe pasta wewe, mimi ni mchele, wewe ni pasta. Wakati unaabudu Mungu, unaelekea upande gani? Jibu swali. Yesu alimwambia Wayahudi. Sina shida. Yesu alimwambia. Aliambiaje? Sio Samaria wala Yerusalemu. Saa inakuja sani hii. Wanaoabudu Mungu watamwabudu na ukweli na roho. Katika kweli na roho. Katika ukweli na roho. Sina shida. Mahali wataelekeza ni hiyo ukweli na roho. Hiyo ukweli na roho iko upande gani? Ndio Yesu sasa anasema mimi ndimi ukweli. Sema hivi, waka mchezo. Hii watu wataenda kusoma. Sawa. Wewe weka mahadhara. Waislamu wasiseme mzee itakibidi. Hebu peana huko. Jibu. Mpe, peana huko. Yesu ndiye kweli tunamwabudu Mungu. Peana kidogo. Tunaelekeza Yesu. Peana kidogo. Wewe mahali unaelekea iko nini? Eleza hiyo hapo. Mpatie huyo. Ni nini uko hapo? Mpatie. 136:6 Zaburi hebu. Zaburi 136:6. Mimi nimeuliza swali very simple. Wakristo Biblia yao yuko wapi? Waislamu wamejibu hajajibu? Hawezi jibu, ni pasta. Zaburi ngapi mwalimu? Pasta atajibu sisi maswali yetu. Wacha pasta, leta mpaka bishop. Hapa maswali yetu ni ngumu. Hapa defense iko very tight. You cannot answer our questions. Na unajua wazi kabisa Biblia yetu ni haki. Lau ni batil, mungeleta yenu. Ukisema hii ni batil, unaleta nini? Ya haki. Kwani uongo? Nikisema hii kitu ni batil, maana yake kuna ya haki. Si ni kweli? Ikiwa yetu ni batil haifai, ni ya uongo, yenu ya ukweli iko wapi? Ama sio hivyo? Yetu umekataa kibla yetu. Ukikataa kibla yetu ya kuelekea Al-Kaaba ama Maka, yenu ya kuelekea iko upande gani? Ndio tunauliza. Soma hiyo. Soma mwalimu. Zaburi ngapi mwalimu? 136:6. Inasemaje? 136:6. Inasema mwalimu. Naam. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana. Unasoma ngapi? Hebu 57 ndo mzuri. 57 Zaburi 5:7. Inasema 5:7 inasema. Inasemaje? Bali mimi. Sikiliza huyu. Ni Daudi. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako. Kwa wingi wa fadhila zako we Mungu. Nitaingia nyumbani mwako. Wewe sikiliza. Nitaingia nyumba ya ibada na kusujudu kwa kicho. Na kusujudu kwa kicho. Nikielekea hekalu lako takatifu. Nikielekea hiyo nyumba yako takatifu.
Kwa hivyo kuna mahali ya kuelekea. Ukiingia katika nyumba ya ibada lazima uwe na kibla ya kuelekea. Ndio maana Allah akatuambiaje? Sura ya pili 145, sura ya pili 145, suratul Baqara inasema baada ya kibla ya Wakristo iko wapi? Mpaka leo haijajibiwa. Inasemaje? Na hao waliopewa kitabu, wewe sikiliza vizuri, na hao waliopewa kitabu kama Abu Jahal na Almayo, hata ukiwaletea hoja, hata ukiwaletea dalili za kila namna, hawatafuata kibla chako. Mungu ashasema hawatafuata hii kibla yako. Endelea. Wala wewe hutafuata kibla chao, hutafuata kibla chao. Hiyo chendo ndo tunataka. Endelea. Wala baadhi yao hawatafuata kibla cha wengineo. Endelea. Na kama ukiyafuata matamanio yao, baada ya kukufikia ilmu, utakuwa miongoni mwa madhalim. Unaona sasa kibla yenu ni gani? Ndo tunauliza kibla yenu iko upande gani? Yetu iko rudi 144 itajwe iko wapi? Inasema 144 kwa yakin, tukiona unavyogeuza uso wako mbinguni. Tuliona wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam unavyogeuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho. Tutakugeuza katika kibla ukipendacho. Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu yani Al-Kaaba. Basi kibla ni huko, elekeza uso wako huko. Short and clear. Yenu mnaelekea wapi hamjui? Mpatie dada, mpe sasa. Hiyo iko ndani, utakuja tukuambie sasa. Patia asilimu. Dada arudi hivi, simuoni vizuri. Waislamu takbir. Qibla markuwa ilahi gabar busuhanun. Kogo. War muslimin tu qibla da diiday. Waxa tiri muslimiinta si qaldan bay u jeedsadeen tanka al-Kaabada. kasoo leexduna dhahay waxaan soo leexana ma diidani war xagee u leexanaan ku qabsan saama raxmada way furan tahay, samada way furan tahay, haddana bil barakeysan baa lagu jiraa. shahru ramadaan alladhi unzila fihi alqur'aan huda linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan. bisha qur'aanka lagu jiraa, shahru alqur'aan. miyaamiinda gabadhaasi maskiinta oo shahaadada loo qabanayo fadligeeda iyo fadliga shahaadada qofka loo qabanayo leeyahay. ilaahay hanagu simaamiin dhaha, ilaahay hana galansiiya amiin dhaha, tawxiidka Allah hanagu simaamiin dhaha. Masha Allah. Haya, mpatie dada habari yako. Unaitwa nani? Naitwa Miriam. Unataka kuwa Muislamu? Yes. Umependa mwenyewe? Yes. Ama umelazimishwa na mtu? Nimependa mwenyewe kabisa kwa roho yako. Yes. Uko tayari? Yes. Bas, welcome katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri, dini nyepesi, ni dini ya fitra. Ni dini ambayo it's your birthright. Ni haki yako ya kuzaliwa, uzaliwe katika Uislamu. Ni vile tu baba na mama walikuwa hawakuwa Waislamu ndio wakawa Mkristo. But ilikuwa inatakana hata baba na mama walikuwa wakuwa Waislamu. Umenipata vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Kuwa Muislamu ni very simple. Kuna maneno nitatamka na wewe utayarudia, sawa? Onyesha moja. Ishike kwa hii mkono mwingine microphone. Onyesha moja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, Mungu mmoja. Na nimekubali kwa mdomo na kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nimeamini ya kwamba Isa Yesu ni mja mtume mtakatifu wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Bas, Waislamu takbir. Bas, umekiri tauhid na umesema ashhadu an la ilaha illa Allah
wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Aisha. Aisha. Waislamu takbir. Aisha. Sasa ni -1. Waambie wale wa Kristo kwa pale, bye bye. Sema bye bye. Bye bye. Sema Abu Jahl bye bye. Bye bye. Bas. Waislamu takbir. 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 Aya, almayo umekosa kibla na umekosa mtu. Kibla umekosa na mtu ashakosa. Yote mbili minus, unapigwa right, left and center. Kibla huna na wafuasi wameondoka. Umebaki peke yako. Na ukichunga, tunasilimisha moja moja. Utafika kanisani ukute hakuna mtu, ni wewe na bibi yako tu. Na hata bibi atakutoroka. Unabaki peke yako ukienda jehanamu. Waislamu takbir. Aya, dada yangu, mimi nakupa one advice. Advice ngapi? Moja peke yake. Na hiyo ndo kubwa kuliko zote. Na ndio aya ambayo iliteremka ya kwanza. Mtume anaambiwa iqra bi ismi rabbika alladhi khalaq. Soma dini yako. Soma nini? Dini yangu. Unajua maana ya kusoma? Ni kutafuta elimu. Sawa Uende class, umjue Mola wako. Kabla ya shahada, muhimu ni umjue Mola yako. Na alhamdulillah, umemjua Mola yako ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini takana ilmu ya kuja kusadikisha ile shahada uliyopiga. Umenipata vizuri Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Enda utafute elimu, usome dini. Ukisoma dini na ukajua dini yako na ukamjua Mungu wako kupitia elimu uliyofundishwa, almayo anakuja kuwa kitoto kidogo, haina elimu. Tumbo kubwa, akili na dini hakuna. Umenipata vizuri Wewe utakuwa na elimu kubwa kabisa kumliko mzee mzima. 1 hour tunamuuliza kibla yako ni gani, anashindwa. Huyo ana elimu? Huyo ana elimu? Hana elimu kabisa. Kama elimu angekuwa nayo, angetoa tu aya moja aseme kibla yangu ni kuelekea choo. Hata moja tu. Hata choo ni mahali, sio mahali, ni mahali. Toa tu mahali unaelekea. Utasemaje mimi niko confused, naelekea everywhere? Hiyo ni confusion, sio confusion. Yani mke na bwana yake na mtoto yao mwanaume na mtoto yao mwanamke wanataka kufunga sala ibada. Baba anaelekea hivi, mtoto hivi, mama hivi, msichana hivi. Hiyo ni ibada inafanyika? Kila mmoja ameelekea mahali anataka. Hiyo ni ibada? Sio ibada. Katafute elimu almayo. Hii uwanja ni Isli University. Ni very hot if you don't have knowledge. Utatoka jasho mpaka yako hapa, huwezi jibu maswali yetu hapa. Aya, msichana atasomeshwa masha. Mpatie mic. Nimepata taarifa kutoka kwa Waislamu. Ulisema uko na swali utaniuliza, nikijibu na silimu. Ni kweli ni uongo? Hiyo ni kweli. Kwa hivyo uko na swali ambayo ukiniuliza nikijibu unaenda wapi? Silimu. Na kufuata. Unaenda msikitini, si ni kweli? Aya, Waislamu, hii inaitwa hii sasa ni wahawe kala bah kitabu kuyala. Sasa mawli hijri. Hadda lu kala bahaya. Haddu baynaliya hana way cadanaysa, haddu runshagi hana way cadanaysa. Gaaladu mar walba waxay dhahan su'aaleena laga ma jawaabo. Maanta looga jawaabaya. Laakiin hal daqiiqo soo hormarsanaya.